Blai hajafa. Mpangaji mgeni ameninyofua sehemu zangu za siri. Na kuuliza, unaumwa nini? Una ujasiri gani? Mnafiki hatoki mbali. Hii haiishi mpaka iishe na kufuata huko nyumbani kwenu. Ninaongelea sheria za nyumba hii. Wewe umenipiga pigaje hapo? Unanipiga mimi? Simu zangu mama. Mama. Simu zangu. Hiyo ni trailer tu. Picha kamili inakuja. Vicky, unajua mimi sikuelewi dadangu. Umeniita pembeni. Hilo jo niambie. Uniambie nini? Dailan, kuna kitu wewe hujakijua. Blai hajafa. Samueli. Mbona kama haupo sawa? Okay, isiwe kesi. Ila leo nilichokutana nacho ni babu kubwa. Hawezi amini. Yule mwanamke niliyekuwa nampenda amenitamkia maneno ya ajabu. Ukweli Samueli, moyo wangu nahisi kama umechomwa sindano ya ganzi. Yaani sijielewi kabisa. Samueli. Sasa sikia nikwambie. Nataka nikuagize dawa. Uende kwa bibi Kibuyu. Kuna dawa atakupatia. Ukiileta, Blai atakuwa katika hali yake. Umenielewa? Sawa. Lakini mimi hamna ninachokielewa. Naona kama mauzauza. Sawa. Usiende na hizo nguo. Ingia ndani kabadili. Sawa. Kweli tumechokana. Yaani mimi nakusimulia hisia za ndani ya moyo wangu. Halafu wewe haujali. Kweli mwanangu, mnafiki hatoki mbali. Wewe unakuja na stories za mapenzi. Mwenzako mimi na story kubwa. Uko sawa kunilaumu. Lakini ungejua
kile ambacho nimekibeba mimi, basi usingenilaumu. Aise, nimefanyiwa tukio kubwa na mpangaji mgeni ambalo sijajua hata namtatua vipi. Kitu gani hicho? Rashidi, mpangaji mgeni ameninyofua sehemu zangu za siri. Nini? Sehemu za siri? Ina maana hapo hauna sehemu za siri? Njoo tukaangalie. Njoo tukaangalie. Sasa mdogo wangu, kwa sababu hii issue imepatikana kishirikina, na sisi tunatakiwa tuitatue kishirikina. Tupite njia fupi na sisi twende kwa mganga. Kaka, mimi nipo tayari kwa njia yoyote, ili mradi tu nipone. Kama kwenda kwa mganga itanisaidia hii hali yangu ili nipone, basi twende hata sasa hivi. Wala hata usijali, utakuwa sawa. Na siku ukipona, huyo mpangaji ataujua upande wangu wa pili. Acha nimweke kama kiporo. Sawa, mimi ili mradi tu nipone. Shida yangu ni kupona. Unaniumiza. Na kuumiza? Unaumwa nini? Mimi hapa nilipo sina sehemu zangu za siri. Wewe ndiye uliyemuoa kakaangu. Afu ulipomaliza kufanya tukio ukahama mtaa. Ulizani hatutokutana? Si ndio? Haya, mimi sipaswi hata kuyajua hayo, ila nakuamuru usifate hicho ulichoagizwa. Rudi nyumbani. Wewe mwenda wazimu nini? Samueli, acha utani wako basi. Ilikuwaje? Ni mazingaombwe tu. Kuna vitu vimenitokea vibaya. Kama unaumwa basi, mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana sehemu za siri. Atanisaidia nini? Aha. Kumbe ile siku nakuja kwako najimaliza ulikuwa unanisnitch tu. Ukweli wote ulikuwa unaujua. Hapo ndo nimeelewa. Kumbe chanzo cha yule mwanamke kunikataa ulikuwa unakijua vizuri mno. Sasa mimi sioni hata haja ya kukusaidia wewe. Namsaidiaje mtu ambaye
anazidi kunididimiza mimi. Sasa tufanye kitu kimoja. Mimi nilikuwa naona hata hapa kwangu uhame tu. Na sio natania. Namaanisha ni muda huu. Ninavyotoka hapa. Njoo ubebe kila kitu chako kinachohusiana na wewe. Na usitegemee msaada wowote kwangu. Yaani niache kufuata maelekezo ya dada, fuate maelekezo yako. Hivi zinakutosha kweli? Mdomo uponza kichwa. Mdomo wako utakuponza. Rudi ulikotoka. Unajua nini kinachofuata? Nipishe. Ili nifuate dawa nimsaidie kakaangu. Hii haiishi mpaka iishe na kufuata huko nyumbani kwenu. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Sasa muda huu njoo jimalize. Mbona unakuwa mwanzo mbaya wa maisha yangu tena? Blaza amenifukuza na hata sijui naenda wapi, na hali yangu hii sasa sijui mwanzo wala mwisho wake. Mungu nisaidie, nateseka mwanao. Wewe ulioyafanya sasa umeona hayatoshi, si ndio? Umeamua kurudi. Una ujasiri gani? Umeona mimi ni mnyonge? Wewe usicheze na mimi. Ukiendelea nitaua ukoo mzima. Aha. Kweli, ukicheka na nyani utavuna mabua.